so much, madame. So, pidia makofi, madame. Thank you so much, madame. Followed by Viola, Jose. So, clap for madame, madame Viola. Thank you, madame. Madame Sheila Chero. Clap for madame Sheila. Please. So thank you, Madam Desiree. Followed by Mr. Boaz Angugo. So thank you, Mr. Boaz. Followed by Mr. Ngetich. Mr. Ngetich, please. Your boy. Thank you so much, followed by Mr. Edwin Kipro. And Mr. Musalia Victor. Edward, if you can. Could you give a copy, Mr. Edward? Thank you so much. Followed by Mr. Bernard Oima. Could you give a copy, Oima? Thank you so much, Mr. Oima. Madam Ferry in absentia. So I call upon Madam Nancy. Madam Nancy. And then Mr. Joseph Serem. Mr. Joseph Serem. Mr. Yokuri Ibutai. Welcome, Mr. Ibutai. So thank you, Madam Sopai. Then followed by Mr. Richard. Welcome. Madam Rono Massi. Thank you, Madam Massi. And then we have Madam Nancy. Madam Nancy. Madam Jennifer Kibruto. She is not here with us, but I call upon Madam Sylvia Komen on her behalf. Yeah.
Madam Sylvia, please remain there. It is your turn. So, Madam Sylvia, come in, please. My baby go up here. So, and then Mr. Kaboy Silas. So, Mr. Kaboy, please, 1 minute. So, it is now my turn, please. Oh yes. Sasa, nataka mtayarishe makofi mazito ya DOS, D-O-S. Songo mwenyewe. Aliingia ofisi baada ya Kongo kuondoka. Naomba mkaribishe kwa makofi mazito. Ile ilikuwa ya Kano. Unajua ya mzee? 1, 2, 3. Asante. Ayuyo. Sungo. Samia. Watu wako. Asante sana. Asante sana. Anapokea kwa maridadi kabisa. Anapewa busu ambaye ni nadra kabisa. Mpigeni makofi anapopokea tuzo yake. Asante sana. Anaingia jukwani basi. Bila shaka mwajua Madam Deputy Senior Serving. Makofi ya kilo moja. Asante Madam Deputy. Kile makofi. Amepata busu nzuri zaidi. Asante sana. Poke makofi. Asante sana. Asante sana Madam Deputy. Makofi. Bas. Sasa kama mnakumbuka tukisema zamani baba wa taifa anaingia jukwani. Leo huyo sasa mheshimiwa anaitwa Andrew Amunu Amadu Amadi Anu. Andrew Amadi Anu. Kumiri magofi na mwenyea magofi. Yakano. Moja, mbili, tatu. Asante. Baba tai. Mnasikia. Pokea. Hongera. Kazi nzuri. Mwaka 2023. Asante sana. Sia. Thank you so much. So thank you so much. So apart from that, also we have Mr.